Habari za leo, karibu tena katika channel yetu ya JWS Herbal Clinic. Naitwa Dr. Jimmy. Ana leo tutaongelea faida za mbaazi. Mbaazi tunasema mbaazi ni jamii mojawapo ya kunde ambayo inaota katika sehemu nyingi hapa za Afrika, lakini pia hata hapa nchini kwetu. Sasa wengi mara nyingi tumekuwa tukitumia mbaazi na wengi hatujui faida za mbaazi ni zipi. Ndugu zangu, kama hujui faida za mbaazi, basi hapa na kusogezea faida za mbaazi. Faida namba moja ya mbaazi, huwa inadhibiti uzito. Kwa nini inazuia uzito? Inadhibiti uzito kwa sababu ina fiber au tunasema ina nyuzi. Kwa hiyo kila mbaazi au kitumia mbaazi, basi muda mwingi utajihisi tumbo lako limeshiba. Kwa hiyo ukishajihisi tu tumbo lako limeshiba, basi ndugu yangu, itakuwa ni chanzo kimojawapo cha kutoweza kutumia vyakula vyenye mafuta, vyakula vyenye wanga na vyakula vyenye sukari, ambavyo automatically ndio vikubwa sana ambavyo vinakupelekea changamoto ya uzito kupita kiasi. Kwa hiyo mara ya kwanza ni kudhibiti uzito kupita kiasi. Lakini faida ya pili, inaboresha afya ya mfumo wa kinga. Mfumo wa kinga, vitamini C na zinki ni muhimu sana kuimarisha ule mfumo wa kinga. Pia hii inasaidia kupambana na magonjwa na maambukizi mbalimbali. Kwa kinga, kwa sababu pia ina vitamini C. Tukiongelea vitamini C, basi moja kwa moja tunagusa ule mfumo wa kinga. Kwa hiyo ni nzuri sana kwa sababu inaimarisha ule mfumo wako wa kinga kwa sababu ya vitamini C na zinki. Kwa hiyo kuwepo kwa zinki na vitamini C itakusaidia wewe kuweza kukulinda juu ya magonjwa mbalimbali. Lakini pia faida nyingine, kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu. Kama una sukari, basi mbaazi huwa ina kiwango kidogo ambacho tunasema glycemic index ya chini sana, ambayo inamaanisha kusaidia kupunguza ongezeko la ghafla la sukari kwenye damu. Kwa hiyo utatumia mbaazi, ni nzuri, inatatua changamoto ya kiwango cha sukari kwenye damu. Lakini pia inaboresha afya ya moyo kwa sababu kuna potassium, kuna na magnesium ambayo ni nzuri katika kulinda moyo juu ya shinikizo la damu, lakini pia kurahisisha mzunguko mzuri wa damu na kuweza kuondoa bad cholesterol ambayo tunaita LDL, ambayo tunasema ni cholesterol mbaya au mafuta mabaya, hivyo kusaidia afya nzuri ya moyo. Lakini pia inasaidia katika kuimarisha mfumo wa usagaji wa chakula. Kwa nini? Kwa sababu kuna fiber. Kwa hiyo kuna fiber, basi inapunguza tatizo la kutofunga choo, lakini pia inaimarisha ule mfumo wa usagaji na mmeng'enyaji wa chakula. Kwa hiyo hizo ndo baadhi pia ya faida ambayo utaipata kwenye upande wa mfumo wa usagaji wa chakula. Lakini ina sifa za kupambana na uvimbe, inflammation, tokea uvimbe wote au inflammation, basi ina antioxidants na flavonoids ambazo husaidia kupunguza uchochezi. Kwa hiyo kwa watu ambao mna uric acid, mna gout, baridi yabisi, hicho kitu kimoja, basi hakikisha mnatumia mbaazi, zitasaidia kuondokana na changamoto. Inaboresha afya ya ngozi, inaboresha afya ya ngozi. Kwa nini? Kuna vitamini A na vitamini A, ina zinki, lakini pia ina C kwa sababu inakuza seli mpya ndani ya mwili wa binadamu. Kwa hiyo inatumika kutibu michubuko na majeraha. Lakini faida nyingine, inalinda afya ya mifupa. Kwa watu ambao mna changamoto ya mifupa, basi mbaazi ina calcium na phosphorus ambayo ni madini muhimu katika afya ya mifupa na meno. Kwa hiyo kuzuia upungufu wa mifupa na matatizo ya mifupa, basi tumia mbaazi, itakusaidia kuondokana na hiyo changamoto. Lakini pia ni chanzo kimojawapo cha protini. Kwenye video ambazo zimepita tumeshaelezea faida za protini. Kwa hiyo ina protini ya kutosha, kwa hiyo ni muhimu katika kujenga tishu, kukuza misuli, lakini wako wanaotumia kama lishe ya mboga. Kwa hiyo inaongeza kiwango kikubwa cha protini katika mwili wa binadamu. Lakini pia inasaidia kupunguza hatari ya magonjwa ya saratani. Kwa wale watu ambao wana magonjwa ya saratani, inazuia uharibifu wa seli moja kwa moja. Kwa hiyo ukishaharibika kwa seli, kama seli zimeshaharibika na kuleteza saratani, basi tumia mbaazi, ni nzuri sana katika kudhibiti changamoto ya saratani. Lakini pia inatumika kudhibiti shinikizo la damu. Kwa sababu kuna potassium, kuna magnesium ambayo inasaidia
kudhibiti shinikizo la damu, basi hivyo hupunguza yale magonjwa ya moyo. Ni kwa nini? Kwa sababu ina fiber, ina protein na vitamins na madini muhimu kwenye huo mti wa mbaazi. Tuambie hapo chini wewe umepata faida gani kutokana na huu mmea au na mti wa mbaazi. Tunasema share is caring, lakini kwa wale watu ambao wanatoka usaha au sikio linapiga usaha kwenye sikio au sikio linatoka na usaha, basi yale maji yake weka hapo kwenye sikio, itaweza kusaidia kuondokana na hiyo changamoto. Kama ni mara ya kwanza, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.